It goes close. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to Kusema mwambie mke wako kwamba wewe unacheza kamari, wewe mlevi na mambo mengine ya kwako, sio kuhusu mimi. Pombe wewe ndio unipimia? Eh? Unasemaje? Maana lazima nikuagize wewe uende. Ndio maana yake. Tuna kuagiza hapo uende. I'm not living fast from here. It's just a few blocks from here. Sasa utaanza kunitukana baba kwa sababu gani unajua? Unajua kama unajui kizungu sana usiweke sentence ndefu. Aya. Na kwa mimi mzee. Past tense unaweka perfect, perfect unaweka future. Nani tazamani? Tazamani na macho kwani unatazamani mimi? Pua zangu ndizo zimekuona. Nimekaa Uingereza kwa muda mrefu and Kiswahili yangu is not good as you is. Na kipenda kiingereza kesa sikijui sasa kizungu kiingereza kama mchanganyi. Yeah, but the box is for forest, forest. How could you write to me, Maurice? How could you?